Assalamualaikum, habari. Karibu katika chaneli yako pendwa ya Hope In. Subscribe chaneli yetu leo kwa kubonyeza neno subscribe hapo chini, kisha alama ya kengele ili uwe wa kwanza kuweza kupata update za mafunzo yetu tofauti tofauti ambayo tunayotoa mara kwa mara. Leo tutajifunza ama tutajielimisha kuhusiana na matumizi ya keyboard. Utakuwa nami instructor wako Ali Muhammad. Karibu. Kama tulivyozungumza ama tulivyosema, leo tutazungumzia kuhusiana na keyboard. Keyboard ni nini? Kikawaida katika kompyuta tunajua imeundwa na vitu viwili kwa haraka haraka tunaweza kusema. Kompyuta imeundwa na hardware na software. Katika hardware pia kumegawika vitu tofauti tofauti. Kuna input hardware, input device, kuna storage device, processing device na output device. Lakini tukishikilia hapa katika input device, tunapata vitu pia tofauti tofauti. Ndani yake tunapata pointing device, pia tunapata input device ambazo zimebase katika text. Tayari kwa maana hiyo, keyboard ni miongoni mwa hizo input device ambazo zimebase katika text. Tunaweza kusema kuwa keyboard ni kifaa ambacho kinakuwezesha wewe ama kinakuruhusu wewe kuingiza herufi, nambari ama alama zingine tofauti tofauti ambazo tunaziita character katika kompyuta. Kwa maana hiyo, keyboard ni kifaa muhimu sana ambacho kinachotumiwa sana katika kompyuta. Namaanisha hatuwezi kukikosa katika matumizi yetu ya kompyuta ili kuweza kufanya kazi kwa ufanisi. Tayari. Kikawaida keyboard huwa imeundwa na vitufe ama ina vitufe zaidi ya 100 ambavyo vinatuwezesha sisi kuweza kufanya kazi tofauti tofauti katika mazingira ya kompyuta. Kitendo kile cha kuingiza data ama kutia data katika kompyuta yetu sisi tunakiita kuchapa. Tayari kwa kizungu tunaweza tukakiita typing. Hiyo ni maana rahisi ya haraka haraka ya keyboard. Tunaweza tukaangalia type of keyboards. Tayari hapo, type of keyboard ama aina za keyboard zipo nyingi, lakini mimi leo nitajaribu kuelezea chache ili kuweza kukupa mwangaza wa aina gani zipo za keyboard. Kwa zaidi ukihitaji nyingi zaidi, una uwezo wa kwenda kwenye mitandao ama kwenye internet, kwenye Google ukasearch aina tofauti tofauti za keyboard ukanitia. Kwa haraka haraka mimi leo nitakupa chache tu kama nilivyoelezea. Aina ya kwanza, kuna flexible keyboard. Hii flexible keyboard ni keyboard ambayo iko kama pira hivi, iko flexible kama ilivyo jina lake. Una uwezo wa kuikunja, una uwezo wa kuitia mfukoni hivi, una uwezo wa kuipinda pinda na inafanya kazi kama tunavyoona hapa katika picha. Tayari. Vile vile aina ya pili, kuna keyboard tunaita ergonomic keyboard. Hii imetengenezwa mahsusi ili kuweza kupunguza injuries ama maumivu kwa wale wa watu. Kuna watu ambao tunaweza kusema ni matypist ambao wanatumika katika kuchapa muda mwingi, wanatumika katika kuchapa vingine vitabu na vitu kama. Kwa maana kukaa muda mrefu katika kutumia keyboard inaweza kukupeleka wewe ukapata maradhi. Kwa maana wao wametengeneza hizi ergonomic keyboard ambazo zipo katika V shape ili kuendana na uhalisia wa mikono ya binadamu. Wanahisi ikiwa katika V shape, ukiweka mikono yako na kuanza kutype hapo, inakuwa tofauti na hii keyboard yako ikiwa flat ama ikiwa moja kwa moja. Kwa maana ikiwa V shape ama ikiwa katika ergonomic, inakuwezesha wewe kupunguza zile injury ama yale maumivu ama maradhi ambayo wanapata au matypist katika kuchapa. Tayari hapo. Aina ya tatu, kuna hizi gaming keyboard ambazo hizi wanatumia wale magamers, watu wanacheza sana games online, games za kompyuta. Inakuwa na vitufe vingi ama button nyingi kulinganisha na aina nyingine za keyboard. Kadhalika pia aina ya nne, kuna wireless keyboard. Hii wireless keyboard ni keyboard kama keyboard nyingine tu, ila inakuwa haitumii waya, ina keys ama ina USB, una touch katika kompyuta yako,
then inakuwa iko wireless, unatumia kama zilivyo keyboard nyingine. Pia kuna multimedia ama internet keyboard. Hizi pia ni keyboard kama zilivyo keyboard nyingine, isipokuwa kuna baadhi ya button ama vitufe vimeongezeka hapa vya multimedia, ama unaweza kuzidisha sauti ama kupeleka mbele, pengine kama unaangalia movie, vitu kama hivyo, unaweza kupause. That way ndio maana wanaita multimedia keyboard. Pia kuna mechanic keyboard. Mechanical keyboard inataka kufanana na gaming keyboard, huwa pia wanatumia wale magamers wale online wanaocheza magames mara kwa mara. Pia kuna virtual keyboard. Virtual keyboard hii inaweza kusema ni sio physical keyboard, huwezi kuitouch. Inaweza kusema ni software tu ambayo unakuwemo ndani ya kompyuta, una uwezo wa kuaccess keyboard, na mara nyingi pengine keyboard yako ya physical ama ya nje ikiwa na matatizo, unaweza kutumia hii virtual keyboard ambayo unaweza kuiaccess kwa kutumia mouse. Vile vile aina ya nane, kuna laptop keyboard. Laptop keyboard ni kama zilivyo keyboard nyingine, isipokuwa mara nyingi laptop keyboard tukilinganisha na keyboard nyingine, katika keyboard ya laptop kuna baadhi ya keys zinakuwa zimepungua, tofauti na keyboard ambazo tunatumia katika desktop. Pia kuna standard keyboard ambazo ni keyboard za kawaida, tunazotumia tu kawaida, ambazo zina waya na vitu kama hivyo. Hizo ndio aina chache ambazo mimi nimekuletea za keyboard ili kuweza kukupa mwangaza, natumai umefaidika nazo. Pia kuna keyboard layout. Tukizungumzia keyboard layout, ni ule mpangilio wa vile vitufe kwenye keyboard ya kompyuta. Tayari hapo mpangilio wa keyboard ambayo mara nyingi siku hizi inatumika, kuna aina mbili, kuna Dvorak na QWERTY. Tayari hapo Dvorak keyboard, mpangilio wa vidole katika kitufe unaanzia na A, O, E, U, H, T, N na S. Lakini QWERTY keyboard, mpangilio wa vidole katika QWERTY vitufe vyake vimeanzia na AS, D, F, J, K, L na hii semicolon. Hii mpangilio wa vitufe tunaweza kusema ni home row, yani katika ule mpang, wakati wa kutype ule mpangilio wa vidole vyako, kika tutaona mbele ni jinsi gani ule mpangilio unavyokuwa. Lakini katika hizi aina mbili, nahisi mara nyingi tunatumia hii QWERTY, ndio mara nyingi tunatumia katika kompyuta zetu. Kama tulivyosema, hii ndio ile allocation of fingers katika hiyo keyboard yako. Tunaona hapa, hii ni keyboard yetu ya QWERTY. Tumesema hapa home row ni ASD na F na JKN na semicolon, na ndio hapo tayari ameshapangilia kwa ajili ya kuanza kutype tayari hapo. Na ili we typist mzuri ama mchapaji mzuri, lazima ujifunze jinsi ya kutype na jinsi gani vidole vinapangiliwa katika keyboard yako, ndipo utapokuwa na spidi nzuri na hutokuwa mtu mwenye kuangalia keyboard wakati wa kutype. Na zipo programu nyingi ambazo zitazokuwezesha wewe kuweza kujifunza jinsi ya kutype. Kuna Mavis Beacon, kuna Typing Master na vitu kama hivyo. Kwa maana ni vyema wewe kama mtumizi wa kompyuta ukajifunza, ili kuweza kuwa mweledi, uwe na kasi katika utumiaji wa keyboard. Kuna type of keys ama vitufe. Type of keys ni vile vitufe ama zile buttons za kompyuta, tunaweza tukasema. Kompyuta keyboard imejumuisha aina za vitufe kama zifuatazo: kuna alpha numeric keys, tuna cursor arrow ama arrow key, kuna numeric keypad, kuna function keys na special keys. Hizo ndio aina za keys ambazo tunazo. Tukizungumzia alphanumeric key, alphanumeric key ni zile key ambazo zinajumuisha alphabet ama silabi kuanzia A mpaka Z. Kadhalika pia inajumuisha nambari kuanzia 0 mpaka 9. Pia kuna vituo vya uandishi ama tunaita punctuation, kama vile koma, kituo kikubwa, semicolon, mabano, tayari hapo mabano na kadhalika. Pia alama za hesabu kama alama ya jumuisha, alama ya toa na
alama ya sawasawa ndio unazipata katika hii alfanumeri ki, kama tunavyoziona hapa katika huu mfano wetu wa keyboard. Tayari pia kuna kasa ama arrow key. Kasa ama arrow key ama tunaziita mshale ni key ambazo zinakuwezesha wewe kusogeza kasa wako au insertion point. Natumai insertion point tunafahamu katika lesson yetu iliyopita ya mouse tulizungumzia kwa undani kabisa hizi aina za arrow. Tayari hapo pia inakuwezesha kusogeza hiyo kasa yako baina ya herufi, maneno, sentensi ama paragraph. Aidha unataka kusogeza juu, kusogeza chini, kulia ama kushoto. Na mfano wa hizo arrow keys katika keyboard zinakuwa zipo kama hivi, natumai tumeziona. Tayari hapo pia vipo vitufe vingine hivyo ambavyo vinatumika kama arrow key. Kuna home, end na page up na page down. Home hii inamaanisha mshale ama kasa wako unampeleka mwanzo wa mstari katika document. Kwa mfano mimi ningekuwa na type hapa, ningeenda ndipo kwenye mstari huu. Tayari hapo ningine kasa wangu ama mshari wangu ungekuwa hapa. Kwa maana ningebonyeza home button, ile kasa yangu ama i-beam ingekuja hapa. Tayari hapo mwanzoni mwa huu mstari wangu. Tayari hapo. Lakini ningebonyeza end. End hii inamaanisha mshale ama kasa mwisho wa, inahamisha mshale ama kasa mwisho wa dokumenti ya katika dokumenti yako. Tayari hapo. Kwa mfano ningebonyeza end, kwa maana hiyo mshale wangu ama ile point kasa wangu angekuja kukaa mwisho wa hii mstari wangu. Tayari hapo. Vile vile kuna page up and page down. Page up and page down hii inatumika katika kusogeza window yako juu ama chini. Kwa mfano pengine una document yako ina page zaidi ya moja, kwa maana hiyo ukibonyeza page up itakupeleka juu ya ile page zako, ukija page down itakuwa inashuka page moja moja, yani tayari hapo katika ile screen yako. Tayari vile vile kuna numeric keypad. Numeric keypad hii ni kama calculator, yani muonekano wake ni kama calculator ama kikokotoo cha kawaida ambayo mara nyingi inapatikana upande wa kulia wa keyboard ya kompyuta. Ina vitufe vya nambari kuanzia 0 mpaka 9. Ina vitufe vya alama ya kujumlisha, kutoa, kuzidisha, kugawa, pia ina alama za decimal point na ina kitufe cha numlock na enter. Tayari hapo numeric keypad inaweza pia kufanya kama tunavyoona, hii ndio mfano wa hiyo numeric keypad yetu. Kawaida numeric keypad pia inaweza kufanya kazi kwenye hali mbili. Kwenye hali ya kwanza inawakilisha nambari, na kwenye hali ya pili inawakilisha vitufe tofauti tofauti kama vile arrow, page up, page down na kadhalika. Kwa mfano kama tunavyoona hapa kuna hizi ero na kuna nambari. Kwa maana hiyo basi, ukibonyeza numlock, kwa maana hiyo namba zako zitakuwa zimetiwa lock, itahamia sasa function katika hivi vitufe vya ero hivi. Kwa maana unaweza ukatumia kama ero tayari hapo, lakini numlock ikiwa off utakuwa unatumia hizi nambari za kawaida. Maana hiyo ndio numeric keypad. Vile vile kuna function key. Function key kikawaida hii inapatikana juu kabisa ya keyboard yako, na kikawaida hii imeandikwa kuanzia F1 mpaka F12. Vitu hivi kawaida vinafanya kazi maalum, na matumizi yake ni naweza kusema ni kuingiza BIOS setting, advanced system maintenance, unaweza kufanya booting up na kazi nyinginezo nyingi. Tayari hapo function key ndio hizi hapa kama tunavyoziona katika mfano wetu F1 mpaka F12. Hapa kuna mfano wa kazi ambazo za kawaida na kazi zinazohusiana na vitufe hivyo vya F1 mpaka F12. Kwa mfano F1 inatumika kama help. Tukizungumzia help, kwa mfano pengine uko katika program ama pengine uko umefungua system fulani, ukibonyeza F1 itakuletea
window ya help, yani ya msaada ya kukupa maelezo kuhusiana na ile program. Kadhalika F2 inatumika kama rename. Selection file, kwa mfano umeselect folder yako ama faili yako, ukibonyeza F2 itakuwezesha wewe kuweza kuirename ile folder ama kuibadilisha jina lile folder ama faili yako. Vile vile F3 inatumika katika ku open file search box. F4 unaitumia katika ku open address bar in the Window Explorer. F5 inatumika kama ku refresh the screen in the window katika web. Tayari hapo. F6 pia inatumika kama navigate between different section of the Window Explorer. Tayari hapo. Kuna F7 inatumika katika choose spelling command. F8 inatumika katika boot kama tulivyozungumza mwanzo. Tayari hapo kuna F9 inayotumia katika kusend ama kureceive email katika Outlook. Kuna F10 show key tips, ikiwa kwa mfano katika pengine unatumia program ya Office, ukibonyeza hii F10 na kuonyesha hii key tips zile. Tayari hapo kuna F11, open full screen mode in Explorer. Pia kuna F12 ambayo inatumika katika ku choose save as command katika Microsoft Office button. Tayari. Lakini vitu hivi vina maana na kazi tofauti kulingana na program gani uliyofungua ama unayotumia kwa muda huu au kwa muda husika. Tayari, inawezekana umefungua programu fulani lakini haifanyi function kama nilizozielezea mimi, inafanya function nyingine, yani ina function tofauti tofauti pia ukilinganisha na function hizi ambazo nimekuelezea hapa. Kadhalika kuna special key. Special key tunasema hivi ni vitufe visivyo na herufi. Tayari tumeangalia kule mwanzo alphanumeric key kuna vitufe vina herufi, lakini hizi special key tunasema ni vitufe ambavyo visivyo na herufi. Kila kimoja hufanya kazi ya kipekee na kazi nyingine tofauti tofauti. Tayari hapo, vile vile vitufe hivi vipo kati miongoni mwa vitufe hivi vipo tunavyoviita modifier key, kwa sababu modifier key vinatumika katika kurekebisha uingizaji wa vitufe vingine. Kwa mfano au kwa maana nyingine tunaweza kusema, ikiwa kwa mfano umebonyeza modifier key wakati huo huo ukabonyeza kitufe kingine, basi inabadilisha kitufe kuwa kitufe cha pili. Tayari hapo, au njia ya mkato. Kwa mfano pengine nimebonyeza modify key labda nikabonyeza na namba 7 katika keyboard, tayari hapo inawezekana nikapata yani character nyingine ukilinganisha na ile namba 7. Tayari hapo nikapata nini, character nyingine tofauti. Utaona mifano mbele tukizichambua hizi key moja moja, tukaona na mifano yake inakuwaje. Kwa mfano katika special key kuna tab key. Hii tab key mara nyingi inatumika katika kusogeza kati ya vitu na vitu. Kwa mfano pengine kubonyeza tab key, pengine uko kwenye group folder fulani la mafaili tofauti tofauti, ukabonyeza tab key ya kuwezesha wewe kuruka katika folder moja moja, yani ama faili moja moja, yani labda pengine ukiwa unachagua faili fulani unatumia keyboard, utumii mouse. Kwa maana ukitumia hii tab itaenda kuruka katika folder ama faili moja moja. Vile vile inatumika katika kusogeza mbele herufi tano. Kwa mfano pengine katika program unaandika, pengine unachapa barua, ukibonyeza hii tab key itakupa hatua mbele ya herufi tano, au tunaita indentation, inaacha nafasi kubwa kidogo. Kikawaida indentation inaacha nafasi kama nahisi inchi moja na nusu hivi, lakini inategemeana kulingana na kazi gani ambayo wewe unaifanya ama uko katika program gani, hiyo tab key umetumia katika program gani. Vile vile kuna shift key. Shift key nasema ukibonyeza shift key wakati huo huo ukabonyeza kitufe cha herufi, tayari hapo huandika herufi kubwa. Tayari hapo kwa vitufe vingine vilivyo visivyo vya herufi, ukibonyeza hatua hii inaanzisha alama iliyo juu ya kitufe. Inamaanisha kwa mfano katika keyboard yangu, ukiangalia katika keyboard yako hapo kuna baadhi ya keys tayari hapo zina character mbili mbili. Kwa mfano pengine nikija kwenye number key,
kwenye nambari hizi hapo. Tayari hapo kwenye nambari, kwa mfano kwenye namba moja, mbili, tatu mpaka sifuri. Ukiangalia kwa juu yake kuna herufi nyingine hapo. Tayari hapo. Kwa maana hiyo katika hii keyboard yako ukibonyeza shift na alama nyingine ama key nyingine yoyote yenye herufi mbili, kwa maana hiyo ukibonyeza shift na hiyo herufi itaifanya itachukua function ama ile herufi ya juu ndio itachukua nafasi katika kwa wakati huo. Tayari hapo nahisi tu tumefahamiana vizuri. Lakini vile vile, kwa mfano, pengine mimi nimeweka herufi zangu nimeziseti kuwa zijiandike herufi kubwa. Tayari hapo nikibonyeza shift na hiyo herufi kwa muda huo zijiandika herufi ndogo. Lakini ingekuwa herufi zangu nimeziseti kuwa herufi ndogo, nikibonyeza shift na hiyo herufi yoyote ambayo nitaibonyeza itakuja kuwa herufi kubwa kama nilivyozungumzia mwanzoni. Tayari hapo, hiyo ndio matumizi ya shift. Pia kuna alt, kwa kirefu tunaita alternate. Tayari kuna alternate tu, kuna alt graphic. Tayari alt gr unaita alternate graphic. Tayari hizi kikawaida inatumika pamoja na kitu kingine ili kufanya kitu fulani ama kufanya action fulani. Kwa mfano, ukibonyeza alt na f inakuwezesha wewe kufungua menu ya file. Kwa mfano, pengine uko katika program ya Microsoft Word, ukibonyeza alt na f itakuletea function nyingine kabisa ambayo pengine utafungua hiyo file menu ama menu ya file. Tayari hapo. Vile vile kuna control, tayari hapo, ama ctrl kwa ufupi inaandikwa. Kitufe hiki ukikibonyeza na kitufe kingine ni njia ya mkadamo tunaita shortcut. Tayari hapo pia ikishiriki, ukibonyeza kitufe hichi hichi, tayari hapo umekishikilia ama hiyo control umeshikilia. Wakati kwa mfano pengine unataka kuchagua vitu fulani fulani, kuna mafaili tofauti tofauti, tayari ukibonyeza hii control ukaanza kuklik yale mafaili ama kubonyeza zile folder zako, tayari hapo inakuwezesha wewe kuchagua vitu vingi kwa wakati mmoja. Kazi yake hii control pia inafanya kazi hiyo, lakini pia inafanya shortcut. Kwa mfano ukibonyeza control na A unaweza, kwa tunasema umeselect all, control Z labda umepaste, control X umecut. Zipo yani shortcut tofauti tofauti katika kompyuta zinazotumika. Pia kuna enter key ama tunaita return. Tayari hapo kwa jina jingine unaweza kuwa imeandikwa enter key, ama baadhi ya keyboard nyingine wanaandika hapa return. Hii inatumika kwenda kwenye mstari mpya au aya wakati wa kuandika maandishi. Mara nyingi kwa unapokopo kwenye mfano Microsoft Office unaandika barua yako ama unaandika document ama research, kitu chochote kile, tayari hapo ukiwa mtumia unaandika ukabonyeza enter itakupeleka katika paragraph nyingine ama mstari mwingine. Ndio kazi yake hiyo ya enter. Pia hii enter inaweza kutumika katika kutekeleza amri ama tunaita command. Kwa mfano pengine katika kompyuta yako hii, pengine katika kompyuta umeselect file ama folder ukali delete, tayari hapo sometime unaletwa ujumbe, je, kweli unataka kudelete hili file, yes or no? Kama ikiwa kwenye yes, ile nini yako, command yako, ukibonyeza enter, kwa maana hiyo ita perform ile command, itatekeleza ile amri. Tayari hapo ndio kazi kubwa ya enter. Kadhalika pia kuna kitufe hichi tunakiita cha numlock, ambacho numlock kibonyeza kitufe hiki kinawasha keyboard ya nambari kama tulivyoangalia katika numeric keypad kule. Tayari hapo ukibonyeza hizi zile namba zako ndio zina, ukibonyeza kikiwa on inakuwa namba umezitia lock, haziwezi kufanya kazi. Lakini ukikizima kile numlock ikiwa yani ya kitufe chako, yani ukikizima, unaweza sasa kutumia aina ya mishale. Tayari hapo inafanya hiyo, kikiwa on inafanya kazi nyingine na kikiwa off inafanya kazi nyingine. Kwa mfano kwenye mshale pale namba 2, 4, 6 na 8 unaweza kutumia kama mishale.
Tayari hapo. Vile vile kuna caps lock. Caps lock hii, wakati unabonyeza kitufe cha caps lock, inasababisha yani kuruhusu kuandika herufi kubwa. Tayari hapo, kurudisha ama katika herufi ndogo unabonyeza tena caps lock ili kuizima. Kama tulivyozungumza katika shift, tumejaribu kugusia pale, tukasema ukibonyeza shift na herufi itakuletea herufi ndogo ama kubwa, inategemea na sasa kama caps lock ipo on ama ipo off. Ikiwa caps lock ipo on, inamaanisha herufi zako wewe unaandika kubwa. Ikiwa caps lock iko off, herufi zako zitakuwa ndogo wakati wa kuandika. Pia kuna kitufe hichi tunakiita scroll lock. Scroll lock ambacho hichi kinatumika katika kufunga mbinu ya scrolling na kurekebisha ama kubadilisha tabia ya kitufe cha mshale. Mara nyingi scroll ni kunakuwa kuna katika kompyuta kunakuwa kuna bar hapa pembeni ambayo inatumika kuweza kupeleka juu na chini. Kwa maana hiyo hii scroll lock ndio inatumika katika kucontrol hii bar na kucontrol ile mshale ambayo inatumika katika kukuwezesha wewe kupeleka juu na chini. Lakini katika baadhi ya kompyuta nahisi haifanyi kazi tayari hapo. Baadhi ya program hivi inategemeana na program zilivyodesigniwa. Kuna program zinafanya kazi scroll lock, kuna baadhi ya program haziwezi kufanya kazi. Pia kuna button hii ama kitufe cha print screen. Tayari ya print screen mara nyingi inatumika katika kunasa screen nzima au Windows ili window uliochagua. Kwa mfano unataka kuipiga picha hii screen yako hii, tayari hapo kama unaweza kubonyeza hii print screen. Mara nyingi unaweza kubonyeza baadhi ya kompyuta, kubonyeza print screen peke yake inafanya kazi, lakini baadhi ya kompyuta lazima ubonyeze either control na print screen, ama kwenye laptop unaweza kubonyeza FN na print screen ndio ika screenshot hiyo picha yako. Tayari hapo ama ikapiga hiyo picha yako, ikanasa hiyo picha yako, ukaenda ukaipasti katika programu yote ambayo inawezesha kupasti picha na ukapata hiyo picha ya screen yako ambayo ume screenshot kwa kutumia print screen. Pia kuna hii button ya insert. Insert ni kitufe ambacho kinakuwezesha wewe kuingiza maandishi na kuandika au kufuta maandishi yaliyopo. Lakini pia kuna baadhi ya keyboard ama kuna baadhi ya kompyuta zinakuwa haipo hii insert key. Tayari kuna space bar. Space bar mara nyingi inatumika katika kuingiza nafasi kati ya neno na neno, herufi au sentence wakati wa kuandika maandishi. Bali unapokuwa unaandika barua yako, ripoti yako, tayari hapo dokumenti yako, kwa maana unapotaka kuacha nafasi ndio unatumia hii space bar katika kuacha nafasi kati ya neno na neno ama katika sentence. Tayari pia kuna backspace. Backspace hichi ni kitufe ambacho hufuta maandishi kushoto mwa mshale wa na hufuta, inategemea na kadri wewe unavyobonyeza. Kwa mfano pengine mimi mshale wangu ule point yangu ilikuwa iko hapa, tayari nikibonyeza backspace kwa maana itaanza kufuta hapa kuendea huku, ndio maana tunaita backspace, yani inafuta nyuma. Tayari hapo. Pia kuna kitufe cha delete. Kitufe hiki cha delete ambacho kinatumika katika kufuta maneno upande wa kulia wa mshale na inafuta kadri ya wewe utakavyobonyeza. Kwa mfano mimi ningeweka kasa wangu hapa ama ile insertion point yangu hapa, then nikaanza kubonyeza neno delete, kwa maana ingelifuta maneno haya ya mbele na haya ya nyuma yangebaki kama kawaida, ingefuta kuelekea kulia, ndio delete inavyofuta. Au vile vile unaweza kuchagua maandishi pia ukabofya delete, maandishi yote yaliyochaguliwa yatakuwa kwa mfano mimi ningekuwa nimeselect haya maneno yote hapa nimeselect, nime highlight nika select, then nikabonyeza delete kwa kumaanisha kuwa maneno haya yote yangefutika katika document yangu ambayo ilikuwa naandika. Pia kuna window key. Window key hii ni key ambayo inakuwezesha kwa urahisi kufungua
start menu. Tayari hapo vile vile hii window key unaweza ukaitumia kubonyeza, kwa mfano window keys ukibonyeza na tab inaweza ikatokea action nyingine pia. Tayari hapo vile vile kuna escape ama ESC. Escape hii kitufe hiki kawaida hutumika kwa katika kukataa kutoka ama kuhairi, na pia ni njia ya mkato ya kusimamisha katika wavuti. Kwa mfano upo katika, yani mara nyingi pengine umefungua program ukitumia hii escape, mara nyingi inatumika katika ku exit ama kutoka katika ile program ama ku close ile program. Kwa mfano pengine upo kwenye internet unafungua kitu fulani ama umebonyeza button ya kitu kiweze kufunguka. Kwa maana ukibonyeza hii button ya escape ita stop kufanya ile operation katika mtandao. Hiyo ndiyo matumizi ya escape. Vile kuna menu key. Menu key kazi kuu ya msingi ya menu key inakuwezesha kufungua menu yako kwa kutumia keyboard badala ya kutumia kitufe cha kulia cha mouse. Kikawaida unafanya ukibonyeza right click ama kitufe cha kulia katika mouse, kuna menu inakuja, lakini ukibonyeza hii kitufe hichi, pengine umeselect folder then ukabonyeza kitufe hichi, kitakufungulia menu tayari ambayo inahusiana na ile faili husika ama folder husika uliloliselect. Pia kuna kitufe hichi cha pause and break. Pause and break inaweza kutumia katika kukomesha ama kusimamisha mchakato wa computer, na inaweza kustop ama pengine kuna process inafanyika. Pengine mara nyingi sometimes pengine wale wanaocheza ma game wanataka kupause game, natumia hii pause button ama kitufe cha pause. Pia kuna position tofauti tofauti za kuweka, za kukaa ama za kuweka vidole vyako katika keyboard, na mikao mizuri ambayo inayotakiwa kuweza kuitumia wakati wewe unakaa. Tayari hapo kuna right and wrong. Kwa maana unapotumia kompyuta yako unatakiwa ukae katika mkao mzuri ambao hautokusababishia wewe madhara. Kama hiyo, unatakiwa unyooshe mgongo wako wakati umekaa, mikono yako imenyooka vizuri, macho yanaangalia katika screen, na umenyoosha, umekunja miguu vizuri kabisa, ili kuweza kuepukana na maradhi tofauti tofauti ambayo yanatokana na kukaa sana katika kompyuta. Lakini kama tunavyoona huyu amekaa hapa, amekalia mgongo, kwa maana hiyo ni rahisi kuweza kupata injury ya mgongo na mikono pia. Tunashauri unapokuwa unatumia kompyuta, basi ujaribu kusit properly ama kukaa katika mikao ile inayotakiwa katika utumizi huo wa kompyuta. Natumai umefaidika vya kutosha kutokana na lesani yetu. Tunachokuomba usisahau kusubscribe, kulike, kushare na comment, ili tuweze kupata maoni yako, kujua nini tuongeze, nini tupunguze katika lecture zetu ama lesson zetu. Na kukumbusha usisahau kusubscribe kwa kubonyeza alama ya neno subscribe hapo chini na alama ya kengele, ili uwe wa kwanza kuweza kupata update na mafunzo tofauti tofauti ambayo tunaleta mara kwa mara. Asante sana na karibu kwa kutusikiliza.